Tokodu President William Ruto kuom riwruok kanyakla mondo gichak miluongo ni broad-based government. Sirikal moriwo jo Kenya te. Ji adi mosiro sirikal moriwo jo Kenya te. Koro sirikandno wan kaka jo Ugunja wan gi hawi. Na achiel kuomu ema koro mako migao maduong' mar sitima gi mafuta e Kenya mangima. Jadi moyiego to an kata koro kaka Nairobi kucho wiya ok nyal wil kodu kata matin. Kaka asegabedo kayao dhooda, kayao rangaya, adhi medo yawe kamano. Kendo an gi geno ni kanisa ochopo, Nyasaye dhi telo kendo dhi yiero mubunge madhi kawo kara yo mowinjore. Udhi yiero achiel kuom jo Ugunja, miyo kata kama dichuo, madhi bedo e bunge kucho kuom higni adek modong'. Donge mano ber? Aeto ung'eyo na bende an kod kucha ka. Abe an gi kura. Abe nabiro go kura, ok kamano? Koro gi sani, wacha niongee kwa Kiswahili alafu nialike wenzangu. Dadi, wacha niseme hivi kwa Kiswahili ya kwamba siku ya leo watu wa Ugunja na watu wa Siaya kwa jumla wameonyesha kwa ishara ya kwamba wako na furaha kwa uteuzi wa hii serikali inaunganisha Wakenya wote. Nataka nijue kwa mkono wangapi kati yenu wanaunga serikali ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, na wangapi wanaunga mkono kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Molo Odinga kwa ile kauli amekata ya kuturuhusu sisi wana ODM kuingia katika serikali kuu. Ni kwa sababu ya uongozi wa Mheshimiwa Raila Odinga ndiyo tumeingia katika serikali kuu ya Jamhuri ya Kenya. Sisi tukiendelea mbele tunaendelea kufanya kazi chini ya kiongozi wetu, kiongozi wa nchi Mheshimiwa Ruto, pamoja na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Tukiendelea mbele, sisi tumeamua kwamba lazima tuungane na Wakenya wote wengine ndio tujenge Kenya kama sisi tuko kitu kimoja, ndio maendeleo kamili ipatikane katika sehemu zote katika nchi ya Kenya. Hiyo ndio jukumu kubwa tuko nayo kama viongozi wa serikali kuu ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo siku ya leo sina mambo mengi, tutarudi baadaye kuongea nanyi zaidi, hasa kwa mambo ya maendeleo, mambo ya stima, labda shida ya stima, ukosefu wa stima. Sasa ni mambo ya mpisha jukuru wawiye jukuru wa mo jukuru wawili. Haya, koro kaendi ane kinubunge malego usonga Mheshimiwa Sama Tandi wan kabende kinubunge ma Mumias West Mheshimiwa Johnson Naika. Mheshimiwa Johnson Naika ndio huyu wan kaendi kinubunge Marangwe Mheshimiwa Daktari Lilian Gogo
Tawanka bende, Senator Mamibori, Meshimewa Edio Ketch. Tawanka bende, Kodjagoro Mungirore, Marjurior Mar Doctors, Mizungonetav G. Remji Atela. Tawanka Kodu, Leader of Majority Zia County Assembly.